Ebana, habari za muda huu, karibuni Kibwe Online TV, karibuni sana ndugu zetu wote ambao mnaoendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Kibwe Online TV, tafadhali tukuombe gusa neno subscribe na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Ebana, kama kawaida tunaona mambo yanazidi sana kwa moto na mambo yakizidi sana kunoga na moja kwa moja hivi sasa, sasa lazima ni kuhusiana na mchezo ambao wenye ushindani mkubwa sana, mchezo utakaoweza kukutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, mabingwa watetezi wa ligi kusoka Tanzania Bara, Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka kule nchini Afrika Kusini. Na mchezo huo unatarajiwa kuchezwa mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 kwenye uwanja wa FNB ambapo kule mjini Johannesburg ama kwa Madiba. Moja kwa moja ni miongoni mwa mchezo ambao kila timu ikiwa inahitaji kupata matukio mazuri, hasa kwenye hatua hiyo ya robo finali, tukumbuke ya klabu bingwa barani Afrika katika michuano hiyo. Kila timu ambayo iliweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua hiyo basi imeweza kujiandaa vipasavyo na kuweza kuhitaji kile ambacho kitakachoweza kupatikana. Lakini moja kwa moja kuhusiana na uongozi wa klabu ya Simba, umeweza kutoa tamko zito sana, tamko ambalo la kuleta matumaini hasa kwa mashabiki mbalimbali wanaoendelea kufuatilia klabu ya Simba, lakini pia wadau mbalimbali wanaoendelea kuisupport klabu hiyo ya Simba katika mechi zao mbalimbali na wakizidi sana kuishabikia hasa kuhusiana na mchezo huo. Lakini moja kwa moja tumeweza kumshuhudia kocha msaidizi Selemani Tola, ni miongoni mwa kocha ambaye tunafahamu kuwa mwenye uwezo mkubwa sana, ameweza kukaa nayo timu hiyo kwa takribani miaka kibao hadi hivi sasa. Hivyo basi ni miongoni mwa kocha ambaye tunaona hadi hivi sasa akizidi kufanya yake makubwa sana na kuweza kuhakikisha timu hiyo inakuwa katika ubora, lakini pia wachezaji wote wanacheza kwa mapatano, ambapo ameweza kufunguka mengi sana na kusema kwamba hadi hivi sasa wao wameweza kujiandaa sana katika mchezo huo ambao unawakabili mkubwa sana kwenye uwanja huo wa FNB kule nchini Afrika Kusini kwenye mji wa Johannesburg, ambapo Simba Sports Club akiwa na kibarua kizito cha kuweza kuwakabili Kaizer Chiefs katika mchezo wao wa awali kabisa kwenye hatua hiyo ya robo finali. Lakini pia ameweza kueleza kwamba wamejiandaa sana, wanaamini kwamba mchezo ni mgumu, lakini kikubwa wao wanachokiomba ni Mwenyezi Mungu, lakini pia wachezaji wao watapambana sana. Na pia wameweza kueleza wachezaji, wameweza kueleza ukweli wote kutokana na hali jinsi ilivyo, lakini pia wanaamini kwamba kwa vile wamejiandaa watapambana ili kuweza kuweka heshima hasa katika mchezo huo. Tukumbuke ni miongoni mwa mchezo ambao kila timu ikiwa inahitaji kupata matokeo mazuri. Lakini je, kwa klabu ya Simba wamejiandaje? Ndipo hapo tumeweza kumshuhudia kocha msaidizi Selemani Matola ameweza kueleza kueleza yale yote ambayo yaliyopo katika moyoni mwake na kuhakikisha kwamba timu hiyo inakuwa katika ubora wa hali juu. Na sisi tukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, ni kwamba tunakupenda sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kikubwa tunakuomba, kama ndio kwanza unajiunga nasi, tafadhali gusa neno subscribe na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Sasa asanteni, kwa heri, ni bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.